Uteti wa urumwe wa furuli ukoletwo kiubada ireti ya matuko ine maisha ikwe na gukoletwo gukionekana ta kuri na mugayukano amwe atongoria makihinyiriria ati uteti wa icigo na ndurire ndufatie na watongoria angi makihinyiriria bata wa kunyitithania mwingi kuringana na icigo. Nake na murugamo wake wigie ndeto ino mumbunge wake Harode Ndinyoro augite ati ni hari na bata munene wa atongoria ake uteti kuhunjia ndumiriri ya kunyitithania bururi mĩario ĩrĩa ĩronekana gũkorwo ĩkĩerekerio mwahũ wa mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mimi nauliza viongozi wetu wote, we must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Mora afanye biashara Nyeri, kama ni Joroge ametoka Laikipia afanye biashara, hata akitaka kufanya biashara kule Voi, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Ndio ya kuaragia ndio igogona ile kanidhamu na Waikobe County ya Machakos na kiriga togolia ethema mahamwe na dede na tutia ya ari aigia one ethini matetaire kumana na uteti ulia urahuru wate ni marathondeka irathicia ateti ethina ria kuru makiria thutha wa gukorwo gukionekana ta kwina muthutukanio wake uteti gatagatikari gathina dede. Rais wetu anajua tuko hapa kwa sababu mimi mkiniona kama Dede Nyoro, mimi ni mtu ya mkono ya wadosi wangu. Na wadosi wangu ni His Excellency Dr. William Samoei Ruto na Deputy President. Sisi wote tuko chini yao kama upande yetu ya serikali. Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa. Lakini hao wazee lazima watuheshimu. The President and the Deputy President, we have been telling them, mentor us as young leaders. Don't fight us. Hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inaku. Na tunawapenda, lakini tunasema siku haija fika. Na kurumiri lalita na liagashagua kuhulia kirema kenyitane togolia yani mwoliti ya togolia othe guthikiriria lalita ya President William Ruto rea ate furulido fatie kugayoka niyo kuligana na ishigo. Ile odhoniwa tuliaviwa tukiwa wadogo, na kuja nikinenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. We must do everything humanly possible to unite our people, to reduce ethnic tensions, to reduce negative ethnic identity. Wegie mutaratara wa ugai wa kigena atongoria ya nimeraneire guthondeka mutaratara wa watho wa ugai wa kigena kia muige makiuga ati ndereti iria irathii na mbere gitaro-ini kia Mount Kenya ya ugai wa kigena kuringana na uigi wa andu ndiri na kiguni oro giothe. Na ndio maana kwa ugawaji wa pesa tunaangalia eneo zote za Kenya. For example, kuna pesa tumeweka ya stima, an additional 14.5 billion Kenya shillings. Na katika hiyo pesa ndio Kenya iende mbele ikiwa yote. Tumegawanya across all the 290 constituencies. Pesa igaiwo kulingana na wingi wa andu. Niko murauga. Na ni vizuri tuendelee kusema hayo maneno. Formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Hapo tusipembelezane, kama ni kugawa tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Hado ine haka meme TV ile tuare ya kuone kimani wago jiri.